Le county ya Embu ni amukirite dawa cia mwigana wa shilingi milioni 82 kuma kaboni ya unyagia wa dawa neo meds na kuria murugamiriri wa motungata ma ugima wa mwiri county ni ino augite dawa ici igukorwo ikinyagio mathibitari ni matiganite kuringana na uingi wa andu mathibitari ni waja wa Wanjiru ena ripoti ino. Murugamiriri munene wa ugima wa mwiri kaunti ni Embu Jane Karimi ni amukirite dawa cia mwigana wa shilingi milioni 42 kuma kambuni ya unyagia wa dawa neo meds. Augite unyagia wa dawa ici ukunyagio kuringana na mwigana wa andu hamwe na mathibitari matiganite. Akiari hindi ya kwamukira dawa ici thibitari-ini wa Embu wa level 5, augite dawa ici ikunyagio mathibitari-ini hatari kuria marigu gutangikira arwaru na kunyihia wagi wa dawa. Hapa Embu level 5 kuwakilisha gavana wetu kupokea madawa ambayo tumepokea kutoka Ments kule Nairobi na imefika leo asubuhi, na hizi madawa ni kuongezea madawa iliyofika last week. Oho, au yetete ni marasha agurite timu ya kaunti ya urugamiriri wa ugima wa mwiri ya ukurugamirira utabia wa dawa ici kuria augite ni mathingite mianya ya kuria dawa ici cingiurira hindi ya kunyagia kuri mathibitari matiganite. Fanya mpangilio kamilivu wa kupokea hizi madawa katika mahospitali zetu ambayo kuna wale waakilishi wametoka county, the county health management team ambayo inaongoza hii timu ya kupeleka hizi madawa katika facilities zetu, na wakifika kule kwa facility wanakuta committee ya acceptance and inspection ambayo imeundwa pale ikiongozwa na the facility in charge. Na this time round tumeongezea MCA mwenyewe awe pale ama atume representative wake, na tumeongezea ward administrator pia awe pale ndiposa waweze kupokea hizi madawa. Alafu kuna hizi facility committees ambayo zimechaguliwa na community members ambao pia tunataka wawe pale kwa facilities, ndio hiyo timu yote pamoja na wale wametoka kwa county waweze kupeana hizi madawa kwa wananchi wote, waweze kuwa part ya process ya kulinda madawa zetu katika mahospitali zetu, kwa kuripoti kesi yoyote ya wale watu ambao wanaweza kuwa wanatumiwa kunja kuipa madawa zetu katika mahospitali zetu. Unyagia wa dawa ishi ugithini wa mathibitari matiganite thini wa ishi kwa bunge shia Embu na kulia takishi kwa bunge kia runyejezi wa mukirite dawa shia mwigana wa shilingi milioni 12 bere ya rugongo kia mukira dawa shia mwigana wa shilingi milioni 8 bere ya idherero kia mukira dawa shia mwigana wa shilingi milioni 5 kulia na kuogishi kwa bunge kia mwaya kia mukira dawa shia mwigana wa shilingi milioni 3. Tothigithi na bere.